unakula chapati? Unakula chapati? Hello. Smart. Kiare. Wewe unakula chapati na nikombe. Ehe. Oni mushi kui we. Hello. Eh, tadi wo. Eh, si mimi ni milionea nitafute tu polisi anilende. Eh. Five mob nitatumia ku kwenye mwangu brush. Tati Bob, kumbe unapata Tati Bob saizi? Eh bwana, wewe nimeomoka bwana. Kare. Nimepata mgeni akona Tati Bob saizi. Wewe jamaa bwana. Eh, wewe jamaa bwana, unachoma. Sasa mimi ni mbaya na kuna mgeni akona Tati Bob. Kare, kujeni kujeni. Eh, kare. Man. Ni kuna pesa yangu ingine hapa ina ni WhatsApp bwana. Nataka kuweka game. Bwana Manu unaona naweza pata kitu. Manu siweki. Bwana acha niwaambie ukweli. Acha nikwambie. Niko na pesa nyingine hapo kubwa. Niko na 5 bob yote. Naona hii nataka kuwekea Manu. Aye wewe mtu wa KRA, wewe umefika tena. KRA. Nimempata tena. Nikubeti. Kuja. Umezoea kuja. Mbona gani? Au file return.